Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I'm your host, Aluda Clemens. There is sad news out of Nairobi this Saturday morning, 18th July 2020. Famous Kenyan actor Charles Bukeko, best known as Papa Shirandula, is dead. The actor gained fame from his Thursday night comedy show, Papa Shirandula, on Citizen TV in the 2000s. He also gained international attention from his famous Coca-Cola advert. The cause of his death is not clear, but there are reports that he passed at Karen Hospital. Thank you guys for watching. We'll keep you updated as the story develops. Para cada uno de Canalia, machosi. Mwanaulia, ikato hewa ni mwanaulia. Wacha kuchoma, ongea yako sasa. Nilikaleta hapa Royal Media, nikaambia wakupu wasaidie. Kalipo faidika, unaona vile kanafana? Matarau tu. Kaka kusahau? Sio kukusahau, ni matarau. Unajua sasa hawa ndio wale. Uanga wanashiba, alafu nasikia ile ya Kiluyo, wanasema sambejiaji. Unasikia hiyo? Mtu unashiba, alafu naambia mama choma sitoa ya. Mwana amifikia hapo, mwana sasa na hajali kabisa. Mimi nakwambia kwani kukupa anga ina gani hapo. Fanya hivi. Sisi tunakutoka vipi? Fanya hivi. Na injala tunaenda 60. Fanya hivi. Mwana yuko basement bado. Akaendi mahali. Lakini Mungu anakapenda. Hiyo ndio kitu mimi nafurahia. Fanya hivi, muulize ile maswali mimi nataka hapa. Ah, sorry, mwana. Papa, wewe ni mzaliwa wa